Naam, karibu katika awamu yetu ya pili. Familia moja huko Kitale inamtaka jaji mkuu David Maraga kuingilia kati kesi wanaodai uamuzi wake haukufanywa kwa njia haki. Familia ya Duncan Kiare ambaye ana umri wa miaka 76 ambaye ilipokonywa ardhi baada ya uamuzi wa mahakama inadai ilidhulumiwa baada ya kutimuliwa katika kipande hicho cha ardhi cha ekari 19. Kwa sasa wanaishi maisha ya uskota. Shadrack Miti na taarifa zaidi. Shamba hili la Omwini katika kaunti ya Trans Nzoia linakadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 2000. Limekumbwa na mizozo sio haba ya umiliki wa ardhi. Mmoja wa wale waliojikuta katika mzozo huo ni Duncan Kiare, aliye na umri wa miaka 76, na mkewe Mary Wairimu, aliye na umri wa miaka 74. Walijiunga na kampuni ya ununuzi wa mashamba ya Omwini mwaka 1976. Ila tofauti na wanachama wengine waliojiunga na kampuni hii kupitia ununuzi wa hisa, wao walifanywa wanachama kupitia ujira waliokuwa walipwe baada ya kufanya kazi ya kulima shamba kwa trakta. Makubaliano ilikuwa kwamba kampuni ingempa shamba ekari 15 na zingine 4 za ziada. Niliwamalizia kulima na wao hawakuweza kunilipa pesa zangu kama vile tulikuwa tumeagana. Nafasi tulilaraga huko tukilima. Mimi hapa kulikuwa kumejaa maji kwa mtoni. Na nilipitiaga huko saa 7 jioni kumpelekea chakula. Saigine tinga inaharibika hata tunarara chini ya tinga. Ndiye tupate pesa. Makubaliano ya awali yalikuwa kwamba Kiare na mkewe wangepewa kwanza ekari 4 na nusu za shamba na kisha baadaye wakabidhiwa masalio ya ekari 15 na kufanya kiasi cha shamba lote kuwa ekari 19 na nusu. Lakini mambo yalibadilika baadaye kufuatia mabadiliko katika usimamizi wa kampuni ya mashamba ya Omwini. Makubaliano yalivunjika. Sasa wakachukua mpaka ile nilikuwa nayo, lakini ile nilipewa ni mpe mama saidia watoto tu, mpaka watoto wenyewe wakakatalia ndani, sisi zote tukakatalia hiyo. Kwa hiyo 4.5 na hiyo imeleta shida nyingi, manake tumewekwa mpaka ndani ya wanashikwa, wanawekwa ndani, wanalima ile chakula, wanalima inachukuliwa. Tukaenda sasa ikawa ni kukatana sasa na mapanga. Wamezuru ofisi na taasisi zote za serikali kutafuta msaada, yakiwemo mahakama na wizara ya ardhi hadi tume ya taifa ya ardhi. Mnamo mwaka 1999 mahakama iliamuru kwamba ardhi inayozozaniwa ni yake Kiare na mkewe. Mahakama ilifuatisha uamuzi na amri nyingine kwamba wapewe shamba kwa mujibu wa mkataba na ukubaliano uliokuwepo. Ila hapana chochote kilichofanyika. Wale ambao walinyakua hiyo shamba yetu wanapinga, wanasema sisi hatukujui. Mimi naambia mimi ni mmoja kati ya members ya Wamwini Company Limited. Matumaini yao yalitumbukia zaidi kufuatia rufaa iliyokatwa mahakamani. Rufaa hiyo ilifutilia mbali uamuzi wa awali na kuelekeza kwamba Kiare hakustahili kupata chochote kutoka kwa kampuni hiyo. Ila anahisi kuchezewa shere kufuatia madai kwamba baadhi ya stakabadhi zilibadilishwa na kuzua hitilafu kubwa katika mtiririko wa mambo na makubaliano. Kilio chake ni kwamba hadi sasa hajapata nakala ya uamuzi huo wa mahakama unaodaiwa kumnyang'anya shamba. Na sasa anamtaka jaji mkuu David Maraga amnusuru. Shadrack.